Bwana Mungu asifiwe. Kuna mtu hapa anaitwa Mwiru. Huyu mtu. Is among the Kikuyus that have made me. Na ningelipenda kusema hivi, Mheshimiwa mtukufu Makamu wa Rais. Leo ningetaka nije na Wangoi, my first born daughter, 34 years old. Mama yake anatoka kwako. Sijui kama ulikuwa unajua namna hiyo. Watu wananionanga tu kama kichaa. Huyu mtu ya Bangi. Lakini ile Bangi mimi huongea juu ile ya kutengeneza silaha kama Israeli. Sio ya kuvuta. Na ningelipenda pia kusema kabla Mheshimiwa Eugene Wamalwa na Mheshimiwa Peter Munya wamenituma nikuletee pole. Na Munya akaniongezea kidogo dota yake ambaye ni MCA, akasema enda na yeye kama ataruhusiwa kuongea sawa, kama ataruhusiwa niongee. Munya ako na wewe. Na ile kitu kingine ambaye niliangalia bwana governor nafikiria nitapigwa na mawe hapa. Manake kule Bungoma kwetu nataka wende waangalie kwa nini kwa kikuna siasa na wenyewe wanajulikana. You as the deputy president, you have the authority and the ability kupiga watu na mawe. Nashukuru pia kuona my friend Sabina sijui kama uko na habari. Iko Huruma. Therefore, I'm extending an olive branch to you, my brother, Gachagua, that siasa ni ile ya nje. The Wanga people. Probably, and this is following what you have done. Kikuyu nation, you kill one, ten are born. Kweli rongo. Ndio naona JJ, Bishop JJ. Unajua we are pairing. My wife namna hiyo maneno baadaye. This is not the first, and I don't know how Mr. Governor, I don't know, why can't you do mature politics? Na sisi wa Luna.